Naam, hatimaye mara baada ya majadiliano ya muda mrefu ambayo ilikuwa yakiendelea takriban kama siku 8 ambapo majadiliano hayo yamefanyika atoka majadiliano hayo yatangazwe kati ya CEO ama Chief Executive Officer wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni mpya kabisa katika mitaa ya Msimbazi pamoja na Kariakoo pale katika mitaa ya Simba, Simba Sports Club ambaye anafahamika kama Imani Kajula ambaye alikuja kuchukua mikoba ya CEO aliyekuwepo wa kipindi hicho ambaye anafahamika kama Barbara Gonzalez, mwanadada huyu ambaye aliupiga mwingi sana katika kuisaidia Simba kupiga hatua katika mashindano mbalimbali na hasa katika michuano mbalimbali ya kimataifa na kukua katika hadhi ya juu. Sasa majadiliano ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya CEO mpya wa klabu ya Simba Imani Kajula na mchezaji wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kwa jina la Augustin Okra, mpaka hiyo sasa siku ya leo ndo ametolewa majibu ama majibu yamepatikana, majibu yametoka nje kabisa kuhusiana na hatima ya Augustin Okra katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Augustin Okra bwana, yeye aliomba kuondoka katika klabu hiyo ama kuvunja mkataba na klabu ya Simba ili kurudi nyumbani ili apate nafasi ya kuwa karibu na familia yake. Hayo ndio yalikuwa ni maelezo ama point ya msingi ya Augustin Okra ambaye alisimamia, lakini pia tukumbuke ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la disha kubwa la usajili wa mwezi wa 8 ili kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka klabu ya Rivers United ya huko nchini Nigeria. Lakini tumeona kwamba hajafua dafu, majeruhi yamekuwa kimwandama kwa kiwango kikubwa na hiyo imemfanya awe nje ya uwanja kwa michezo mingi ambayo ameikosa kutokana na yeye kuwa nje ya uwanja, na yote ni kwa sababu ya majeruhi ambayo alikuwa nayo, na hivyo amona nafasi yake imekuwa finyu katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo akaamua avunje mkataba na klabu ya Simba. Na siku hii ya leo kupitia social pages za klabu ya Simba ametangaza kuachana Augustin Okra ambaye alikuwa ni raia wa Ghana. Mchezaji huyu aliyekuwa akipiga huko nchini Nigeria katika klabu ya Rivers United. Hii ni Triple Media ambayo tunakuletea story mbalimbali za michezo, breaking news ambazo zinakuwa zatufikia, pia tunakusogezea hapa. Cha msingi, endelea kusalia nasi katika channel yetu pendwa, hakikisha una subscribe na unatamani ione alama ya notification. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata uondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani kama ilivyo hawali ama kama inavyojulikana, ambapo tunakuletea taarifa hizi za michezo na burudani. Na cha msingi, na sisi tunakuhakikishia kwamba tunakusogezea interviews kali ambazo uzikuwa uzifahamu, matukio makali ambayo ulikuwa uyafahamu maisha ya wasanii kuhusiana na vitu vya thamani ambavyo wanavimiliki, utajiri wao kwa ujumla, pia maisha yao ndani ya sanaa na nje ya sanaa. Pia tunakusogezea hapa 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 Triple Media. Cha msingi, endelea kusalia nasi, hakikisha kwamba umesubscribe na utani alama ya notification ama unabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ya matukio mbalimbali ambayo tunakuwa tunapandisha hapa masaa 24. Hii ni Triple Media.